Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya CEO mpya wa Simba Sports Club Badra Gonzalez kuteuliwa na baadhi ya mashabiki kutokuridhishwa na uteuzi wake Msimbazi, sasa kutokana na elimu yake na uzoefu wake kutambulika kimataifa, amepata pongezi nyingi kutoka sehemu mbalimbali, na alianza kukufanyia mahojiano na BBC Focus Africa ambayo inatazamwa dunia nzima. Ubalozi wa Marekani wakajitokeza na kumpongeza wakisema, hongera kuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Badra Gonzalez. Kwa muda mrefu ubalozi wa Marekani umeunga mkono wanawake katika michezo ikiwa ndani ya uwanja na katika uongozi. Tunajivunia pia kazi ambazo Badra amewahi kufanya na shirika la misaada la Kimarekani USAID huko nyuma, na kama mjumbe wa bodi ya ushauri ya YALI RLC. Kila la heri katika kazi yako mpya. Pongezi za uteuzi huo wa Badra Gonzalez zinaendelea, ambapo rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Ahmed Ahmedi amemwandikia barua ya kumpongeza Badra Gonzalez kwa uteuzi wake, akimtakia kila laheri katika majukumu yake hayo mapya. Badra Gonzalez ni mtendaji mkuu wa kwanza kabisa mwanamke kuteuliwa katika klabu za ligi kuu Tanzania bara, jambo ambalo limemgusa sana rais huyo wa CAF, ambapo ameweza kumtakia majukumu mema katika kazi yake hiyo mpya utendaji mkuu ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Baada ya pongezi hizo za Badra kutoka kwa rais wa CAF Ahmed Ahmedi, Simba Sports Club kupitia ukurasa wao wa Instagram wakaposti wakasema, pongezi za rais wa shirikisho la soka Afrika Ahmed Ahmedi kwa afisa mtendaji mkuu mpya Badra Gonzalez. Haya mambo ni Simba tu, wengine wanayasikia tu, kwani hawana habari zake? Wakaweka na emoji za kucheka hapo. Basi hicho ndicho ambacho wameza kukiposti Simba Sports Club baada ya pongezi kede kede kutoka sehemu mbalimbali kwa mtendaji wao mkuu Badra Gonzalez.